Natamani iwe hadithi, watu wajue nasimulia maana ninayopitia kila siku ni kulia. Huduma naona vita, mke naye anisumbua, ila imani yangu ipo kwa Mungu, naamini mambo yatabadilika. Abigaili, mke wangu we, naamini utabadilika. Abigaili, mke wangu we, na mimi nitafarijika. Mchungaji wa mtaa, usikate tamaa, yote yatakwisha. Huduma yako itakuwa, wala hautalia tena. Songa mbele. I wish nijue mimi ni nani, nimetoka wapi, chimbuko langu lipi, ila sina majibu. Nimebaki na Mungu wangu tu, na yote yanaonisibu namwambiaga Mungu wangu tu. Abigaili, mke wangu we, amini utabadilika. Abigaili, mke wangu we. Mama Janet, kusema ukweli jambo hili mimi limenishangaza sana, kwa sababu nimebakia najiuliza tu, hivi si ni wewe ulinifukuza nyumbani kwako kama mbwa, Mama Janet? Sasa imekuwaje leo umetamani kupata breakfast na mimi? Unajua nilitafakari sana, nikaona kiukweli nimekosea. Sasa basi nikafikiria kwamba huu ndio wakati mwafaka wa mimi kukutaka radhi, mwanangu. Kama ndivyo basi yamepita hayo. Hata hivyo Patrick, kuna maswali kadhaa ambayo ningetaka kujua kutoka kwako kama hutojali. Yakiwa ndani ya uwezo wangu nitakujibu bila kificho. Kwanza kabisa ningependa kujua, hivi ni kweli unampenda Janet? Kwa nini unaniuliza swali kama hilo, Mama Janet? Nikiwa kama mzazi ningependa kujua kuhusu hilo, kwa maana nisije nikaingilia mahusiano ya watu wanaopendana, japokuwa kimsingi wazazi sio vizuri sana kuingilia mahusiano ya watoto. Ilikuwa zamani, kwa sasa nimechagua njia yangu nyingine. Nafikiri itoshe tu kusema Janet yuko huru kuishi maisha yake mengine. Patrick, kwani bado una hasira na mimi? Hapana. Nimechukua maamuzi haya kwa sababu ya ustawi wa familia yangu. Umenena vyema sana. Lakini ningependa kujua jambo lingine kutoka kwako. Nimesikia kwamba Maya sio mama yako mzazi. Je, naweza kujua zaidi kuhusu hilo? Hapana. Hilo halikuhusu, Mama Janet. Patrick, linanihusu. Labda nikukumbushe kwamba Maya ni dadangu mzazi. Tumetoka kwenye tumbo moja. Yes, ni mshenzi, lakini bado tuna mahusiano ya damu. Imetosha, Mama Janet. Hauwezi kumtukana mama yangu huku nikiwa nakusikiliza. Maya ni mama yangu. Na kama wewe unasema Maya ni dada yako, kwa nini unataka mimi nikupe majibu ya maswali yako kwake? Ulipaswa kumfuata yeye mwenyewe. Ndiye anaweza kukujibu juu ya kile ambacho kinakusibu wewe, lakini sio mimi. Asante kwa mwaliko wako. Kwa heri ya kuonana. Patrick, wakati unakuja utayasema yote. Lazima nikutumie kama silaha yangu kwa huyu mshenzi Maya. Asante sana baby. Nimeshiba. Umeshiba? Vipi, tuagize na kawaini kidogo tushtue?
Si unajua tena mimi nimeokoka jamani. Sikule nilikunywa tu bahati mbaya, lakini sitarudia tena. Basi mwana wa Israeli, tutaagiza soft drink, vinywaji ambavyo havina vilevi, si ndio? Mhudumu, tunaomba soft drink hapo. Kumbe huyu mshenzi ananiektia. Nilijua tu leo lazima nimnase. Joseph, huwezi kunifanya mimi miaka yote mjinga. Halafu huko na mwanamke tena mtu mzima. Na lazima watakuwa wamegombana huko ndani. Mungu wangu nipe uvumilivu. Natokaje hapa? Oh yes. Samani baby, naomba niende toilet. No problem. Mama, chakula hiki ni kitamu sana. Ashukuriwe Mungu aliyetuletea chakula hiki. Amen. Karibuni wazee wangu. Naitwa Maganga. Karibu sana mzee Maganga. Karibuni tule. Hatukufuata chakula hapa. Kwanza watu asubuhi wanakunywa chai, nyinyi mnakula chakula? Kijana, haunijui mimi wala wewe sikujui, lakini nimekuja kukupa onyo la mwisho kabla nyumba hii haijatangaza msiba wako. Korongo, mimi ni msaidizi wangu katika kazi zetu. Kitendo wewe cha kumpofua macho unanilazimisha mimi sasa kugusa nyama katika nyama zako, mifupa katika mifupa yako. Kwa hiyo natoka hapa, Korongo anaona, vinginevyo tutaonyeshana makali hapa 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 hapa. Mzee Maganga, mimi sijampofusha macho msaidizi wako, bali ukaidi wake ndio uliosababisha kila unachokiona sasa kwake. Na najua una nguvu nyingi kama za Goliath. Ukuu na nguvu zako mimi sina, lakini kama ukijaribu kugusa nyama katika nyama zangu na mifupa katika mifupa yangu, mimi nitakuijia kwa jina la Bwana Mungu wa majeshi, Mungu anayeishi. Naomba muondoke nyumbani kwangu kabla Mungu ninayemwamini hajajibu kwa moto. Sisi hatuondoke hapa ikiwa Korongo anaona, vinginevyo leo haitobadilika kwa kesho kabla maturubai hajapangwa hapa kwako. Kitabu cha Hesabu 23:23, maandiko matakatifu yanasema ya kwamba hakika hapata kuwa na uchawi juu ya Yakobo, wala hapana uganga juu ya Israeli. Sasa habari za Yakobo na Israeli zitasemwa, ni mambo gani Mungu aliyoyatenda. Mzee Maganga, mimi hakuna ninachokiogopa, kwa sababu ninaye Mungu Mwenyezi, jemedali, mkuu wa anga, baba wa vita. Labda niwasihi tena, ondokeni mwende bahari ya Hindi, mkamchovye mgonjwa wenu mara 7. Nasema mara 7 kwenye maji bahari ya Hindi mara 7, naye atapokea uponyaji. Nje ya hapo sina namna nyingine ya kuwasaidia. Mchungaji wa mtaa, usikate tamaa. Mchungaji wa mtaa, usikate tamaa. Joseph Ndunguru, hakuna marefu yasiokuwa na ncha. Unajifanya mlokole kama nini? Haya, nilishakwambia Mungu adhihakiwi. Unafanya nini hapa? We kisichana kishamba wewe. Usitake kuniharibia asubuhi yangu. Nitakuchabanga makofi, hautakaa unisahau katika maisha yako. Mimi siitwi Joseph Ndunguru,
Yaani unataka kuniambia kwamba mimi simjui mume wangu eh? Eti We binti, we nyamaza, malaya mkubwa wewe. Nyie ndo wale wa mama mnaoambukiza wanaume zetu ukimwi, kisa tu hivyo vijisenti vyako. Eti umemfanya mume wangu mwenyewe amependeza, amedamsha, amevaa vimoka, at least na yeye anaonekana kumbe ni utapeli mtupu. Na leo sioni vile vinguo vyake atakuwa ameweka kwenye gari Joseph Ndunguru umedamshi We binti, jiheshimu. Huyu haitwi Joseph Ndunguru kama ambavyo wewe unamwita. Huyu anaitwa Patrick Katunzi. Naomba uondoke hapa haraka. Nisikilize nikwambie wewe mama mtu mzima. Mimi hapa siondoki. Iwe kwa winchi, iwe kwa bunduki, hapa sitoki. Nadhani na wewe unanijua vizuri. Naomba tuondoke. Wewe. Hivi wewe msichana ni kichaa? Ama umetumwa? Ama umerogwa wewe? Kwa taarifa yako, mimi sio Joseph Ndunguru kama unavyodhani wewe. Naitwa Patrick Katunzi. Sijawahi kuwa na mke, wala wewe sikujui. Unijui? Na kweli hunijui. Kwa sababu nilishawahi kutembea na bosi wako, nimeshatoka na bosi wako, lazima usinijue. Lazima usinijue. Lakini mimi nikwambie kitu kimoja. Mimi huaga sishei wanaume na hivi bibi. Huaga sishei. Kwangu naomba tuondoke. Wewe msichana, wewe. Hebu niache. Mbavu. Shenzi, toka. Bado utakuja tu wewe nyumbani. Nimekwambia utarudi. Mbavu. Reko na mashanta. Ninakupiga moto. Ninakugonga shoti, mfano wa shoti za umeme. Turata papatata katika jina la Mungu ninayemwamini. Moto. Mama Somoyo, wewe una macho, kuna nini kweli? Kuna nini? Wivu wa Mungu wala kwa sababu umenifuata nisiye na hatia. Ninawasihi tena kwa huruma zake Mungu, chukueni mgonjwa wenu, nendeni naye bahari ya Hindi kamchove mara 7. Na kuhakikishia wiki hii haitageuka na kupeleka kuzimu wewe na familia yako yote. Ninaye Mungu Na kupeleka kuzimu. Ninaye Mungu anayeishi. Peleka kuzimu. Ninaye Mungu anayeishi. Mama Somoyo, wewe ndio mwenye macho. Nini kimetokea kwa mkuu? Twende huko. Twende. Sala mkuu, macho yako. Peleka kuzimu. Na peleka kuzimu. Ninaye Mungu anayeishi. Na peleka kuzimu. Ninaye Mungu anayeishi. Na peleka kuzimu. Ninaye Mungu anayeishi. Hakuna kitakachofanyika. Mungu wako ni halisi. Mungu wako ni halisi. Nimekata shauri, nataka kuwa mmoja wa wafuasi wako. Nataka kuongozwa na wewe mwanangu. Nimemthibitisha huyo Mungu unayemtumainia. Amen. Funika macho na ufuatishe maneno haya. Baba, Wewe ni nini? Nini tatizo? Ameniumiza. Baby, kuna vibaka wamenipiga, wameondoka. Mtu ndo kanionyeshe, nitampiga mtu risasi hapa nimtoe leo. Hapana baby, wameshaondoka.
Na sisi tuna ile pikipiki atakuwa ameiba. Yaani mitaa sasa hivi hapa kushaanza kuwa na uswahili namna hii. Tita. Basi. Sasa jikaze basi. Wameniambia simu ilikuwa ya mama, nimeazima tu, mimi nitailipaje jamani? Hebu baby. Jikaze, tulia basi kwanza. Tulia, mimi nitakununulia simu. Sawa, nitakupatia pesa ya kununua simu hizi 2. Moja ni ya kwako, nyingine ni ya mama mkwe wangu. Si tumeelewana hapo? Asante Tom. Mimi sipendagi unavyoniita Tom bwana. Niite Tom London. Asante Tom London. Jikaze basi. Jikaze. Twende nikupatie hicho kibunda ukanunua hivyo vitu. Sawa? Hata. Hii sio sawa. Sio sawa kabisa. Mimi naangushwa chini. Yaani naangushwa chini Maganga. Siwezi kukubali, labda nife. Heti niwe masumulizi ya yule kijana asiyetahiriwa. Inaniuma sana. Naumia sana. Sasa mkuu, tutafanyaje? Mama Somoe, Maganga ni anga jingine. Yaani ukimtaja mtu anaitwa Maganga ni anga ingine. Ndio. Mimi sasa namwendea katika mwili si wa kibinadamu. Nabadilisha gia angani sasa. Mama Somoe, nabadilisha gia angani. Joseph Ndunguru anastahili adhabu kali. Lakini nini hatima mzee Kolongo? Hapo sasa ndipo ninapochelewa kusema. Maana kama nikiamua kumuua yule mshenzi, tusahau kuona Kolongo. Labda tukubaliane jambo moja. Nimuue yule kijana usiku wa leo, halafu twende bahari ya Hindi kama alivyosema. Hapana mkuu. Usimuue yule kijana kwanza. Kwanza mkuu, dili na macho yangu mimi kwanza. Ukija kumuua itakuwa sipati dawa zile. Mchungaji wa mtaa, usikate tamaa. Mchungaji wa mtaa, usikate tamaa. Tafadhali mkuu. Nimewasikia kila kitu mlichokuwa mnaongea hapa. Kila kitu nimewasikia mnachokiongea hapa. Hebu usiniumiza na jiti lako mimi. Mama Robina, ulikuwa hapa kumbe unasikia? Nilikuwepo ndio. Sasa nawaambieni hivi, sijui niwape pole, sijui niwacheke. Nimekuambieni hivi, yule kijana hamwezi. Yule kijana amewazidi, hamwezi. Ana chochote yule. Ana lolote. Nawaambieni yule kijana amewazidi. Wewe leo hujaanguka wewe? Hujaanguka wewe? Na wewe hayo macho yako ujioni, unaona? Unaona hapo? Ndio kawazidi sasa, nimewambia kawazidi. Alafu sikiliza nikwambie mzee Maganga. Mzee Kolongo ni mume wangu. Naumia sana ninavyoteseka naye. Mimi nawaona wewe na Mama Somoe mna kazi tu ya kumpelekesha hata atue amosielewi anaendea wapi. Mnamuongopea tu kila siku, mnamuongopea. Hana anachokifanya, kuona haoni, mnanisumbua mimi. Alafu saizi mnakuja hapa kuweka vigenge vyenu vya nini? Nisikilize sasa nikwambie mzee Kolongo. Naongea maneno yangu haya mawili uyasikilize. Unipe talaka yangu au uende kule bahari ya Hindi ukachovwe kwenye yale maji mara 7 kama alivyosema Joseph Ndunguru. Zidi ya hapo sitaki kusikia kitu chochote. Jibu langu mpaka jioni niwe nimelipata. Talaka tena? Kumbe nini? Isiwe talaka. Mkuu, nafikiri umemsikia Mama Robina. Sasa tunafanyaje? Mama Somoe, mimi siwezi kumruhusu Kolongo afuate mila sio zetu. Na sisi hatujashindwa kumfanya Kolongo aone. Kolongo, hatuwezi kwenda bahari ya Hindi, labda mimi nife. Asante. Habari ya asubuhi Joyce. Salama tu, karibu sana. Baba nimemkuta. Yupo, lakini ngoja nimtaarifu. Haina haja.
Marhaba mwanangu, karibu. Baba, kuna jambo mimi nataka unisaidie. Binafsi naamini wewe ndiye unaweza kunisaidia juu ya jambo hilo. Kuna wakati baba, nimewahi kukutana na mabinti wawili nisiowafahamu. Hawa mabinti walinivamia tu ghafla na wakawa wananipa tuhuma ambazo kwa kweli zilinishangaza sana. Eti wanasema mimi najifanya mtumishi wa Mungu, sijui ninahubiri Injili. Wakasema wakati huo eti mimi ni tapeli tu. Kusema za kweli baba, mimi nilishangaa sana. Nikawauliza kwa nini mnasema hivyo? Wanasema wewe, sisi tunakukuta ukihubiri, unawaambia watu mambo ya Mungu, wewe ni mwizi, sijui tubu, sijui vitu gani. Mimi nikawa najiuliza kwa nini wanasema hivyo. Lakini baadaye nikahisi labda pengine ni kwa sababu walinikuta na kunywa pombe. Nikawaambia wale mabinti, mimi sifahamu hivyo vitu mnavyovisema, na hayo mambo ya dini na nini mimi sijihusishi nayo. Lakini hawakunyamaza baba. Kusema za ukweli, nilighafirika. Niligombana nao sana na hatimaye nikafanikiwa kuwapiga. Acha tukuache Kolongo. Sisi usiku wa leo tutakuwa na kikao cha utekelezaji kuhusu hili. Naamini kabisa kesho macho yako yatapata nguvu. Asante mkuu. Niliandaa chakula kidogo hapa, nilimwambia mama watoto apike. Asante sana Kolongo. Lakini mke wako mimi amenitumbukia nyongo. Nimemnyamazia tu kwa sababu ni mkeo. Lakini tungimalizana hapa hapa kwa upe. Mkuu, nendeni salama. Na hayo mengine yote mnisameni mimi. Kolongo. Kuwa na amani. Kuwa na mlo mwema. Mchana mwema. Hai, shinda salama. Mama Rubina. Nakutandikia mkeka, usubiri ukae. Jitulize hapa ule chakula. Leo mimi sitaki chakula chako. Nimenuna. Sitaki chakula cha masimango. Hivi kuambiwa ukweli kuna kuuma? Nikwambie kitu. Huo uchawi wako na uendekeza huo utakutokea puani. Mimi ndo nakwambia. Alafu uchawi ukafanya wewe huko, shida utupe sisi hapa nyumbani. Ndio maana mimi sipendi mwenzio. Sasa wewe sitaki chakula inahusiana nini? Na nakwambiaje, maneno yangu ni yale yale mawili. Kwenda bahari ya Hindi au kunipa talaka yangu, sijabadilisha. Iko chakula mimi nakitaka iko. Ugomvi wetu tuweke mbali, lakini chakula nakitaka. Watu mna njaa, mnataka kujikaza kisabuni, mnajisusisha. Wewe unaniambia niende bahari ya Hindi. Mimi naenda kuchokoa pweza kule au kutafuta chaza au makadondwe. Mimi siendi. Siwezi kuvunja mila za anga zetu. Ndio maana uone hata sijajua sababu gani, ndio maana uone. Mimi na faida gani ya kuona? Huyu niliyekutana naye leo, huyu ndio amevunja rekodi kabisa. Yeye anasema eti mimi ni mume wake. Na anaenda mbali zaidi, anasema eti mimi na yeye tumeishi kwenye ndoa miaka 9. Nikamwambia wewe dada, unaongea vitu gani? Akaniambia wewe ni mume wangu. Nikamwambia mimi sio mume wako. Anasema eti mimi ninaitwa Joseph. Kusema za ukweli baba, mimi nimeshindwa kumuelewa kabisa. Nimejiuliza nikawa sipati jibu. Baadaye nikaamua kuachana naye. Sasa najiuliza baba, hii maana yake nini? Baba, nini kimetokea? Nini baba? Nipo salama mwanangu. Ulikuwa unasemaje? Samahani baba. Kama hauko sawa, naomba tuzungumze wakati mwingine jambo hili. Patrick mwanangu, duniani kuna watu wawili. Kuna mtu inawezekana mnafanana sana. Kwa hiyo isikupe hasira ya kugombana na watu bila sababu za msingi. Jambo la kujivunia kwako ni kwamba wewe ndo mtoto mkubwa wa kiume wa Dr. Katunzi.
Haya, umefikia wapi na mama mboga? Kusema za ukweli baba, tuko vizuri sana, na mimi nimeona ni afadhali tumfungulie kiduka kidogodogo kule kule uswahilini kwao, ili sasa aweze kukaa sehemu moja na kupata riziki zake bila kupata tabu juani kama ambavyo tulikuwa tumezungumza awali. Na kwa kuanzia nimetafakari nikaona kama tutaanza na mtaji usiopungua milioni 5. Kusema ukweli baba, yule mama ana maisha magumu sana na anahitaji msaada wetu kuliko tunavyofikiri. Baba, nakuomba sana usipuuze jambo hili. Ninaomba hii iwe kama ni sadaka yako kwangu mimi kijana wako. Usijali mwanangu, utakavyo ndivyo itakavyokuwa. Haya, nahitaji kubaki peke yangu, unaweza kwenda. Asante. Natamani iwe hadithi, watu wajue nasimulia maana ninayopitia kila siku ni kulia. Huduma naona vita, mke naye anisumbua, ila imani yangu ipo kwa Mungu, naamini mambo yatabadilika. Abigaili, mke wangu amini utabadilika. Abigaili, mke wangu na mimi nitafarijika. Mchungaji wa mtaa, usikate tamaa, yote yatakwisha. Huduma yako itakuwa, wala hautalia tena. Songa mbele. I wish nijue mimi ni nani, nimetoka wapi, chimbuko langu lipi, ila sina majibu. Nimebaki na Mungu wangu tu, na yote yanaonisibu.